Hii video inahusiana na wadada ambao wanapambana, wapambanaji. Kuna vitu ambavyo vinawaangusha kwenye maisha yao, vitu vinaitwa mapenzi. Yaani mahusiano na hisia zisizokuwa na mipaka zinaweza kukufelisha kwenye maisha. Kama wewe ni mwanamke na uko kwenye hii sign ambayo nataka nikuongee na wewe leo. Wanawake najua mnanielewa. Nitakachotaka kuzungumza hapa kitenda kukusaidia kwenye maisha yako. Kuna marafiki zangu wamefeli kwenye maisha, wameanza upya kila kitu kwa sababu ya kufeli kwenye mahusiano. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa ni wa kike, alikuwa ni winga wa Kariakoo. Maisha yake alhamdulillah alikuwa anapata chochote. Yaani alikuwa akosi pesa ya kula, anaishi geto nzuri, yani ana maisha mazuri tu, of course ana uwezo wa kujihudumia, anahudumia familia yake. Akakutana na mwanaume wa Kinondoni wa Instagram. Wale wanaojiita watoto wa mjini, najua mnanielewa. Akam DM huko mtandaoni nini nini, wakachati chati. Baada ya kuchati mwanaume akajifanya mapenzi sana, akaomba meeting na huyo mwanamke. Yani mwanaume akaomba meeting kwa huyo mdada. Baada ya kumuomba meeting huyo mdada, ikafikia time wakaonana, kuonana wakatengeneza mahusiano. Sasa mwanaume akuwahi kumpeleka huyo mwanamke kwake, lakini akawa wanakutana hotelini. Siku ya siku kampeleka sehemu ya kula chakula, kumbe kamwekea kitu kwenye chakula chake. Baada ya mwanaume kwenda kuonyeshwa sehemu anayokaa mwanamke. Mwanamke alikuwa na maisha mazuri, of course. Alikuwa na sound bar, na godoro, kitanda kizuri, makabati, nini. Yaani alikuwa amejitosheleza kwenye issue ya kuishi mwenyewe. Najua mnanielewa vizuri naozungumza na nyinyi. Yaani alikuwa na ghetto kali, flat screen kubwa. Sasa alichokifanya huyo mwanaume, ule muda ambao wako pale wanakula, huyu mdada jinsi alivyokuwa anaelezea kwamba hakujua nini kiliendelea. Baada ya hapo anajikuta hotelini, anadaiwa pesa ya hoteli, lakini pia hana simu mkononi, ukumbuke hilo. Kadi ya benki hana. Lakini kingine, hata hela ya kulipia pale akawa hana. Hakutuelezea namna alivyotoka hotelini, lakini kiukweli alivyofika nyumbani kwake akakuta kila kitu kimehamishwa. Hana chochote. Yaani kila kitu kimehamishwa nyumbani kwake. Hana chochote. Akaanza upya maisha. Yaani amefika nyumba ya kupanga, ndo anakuta huyo mwanaume kumbe alienda na fuso akabeba kila kitu. Hii ni changamoto ambayo inakutana na wanawake wengi. Wanawake wengi, najua wengi ambao umekutana na haya matatizo, mnaweza mkasimulia nini ilikuwaje. Tuende kwenye comment kama ushaikutana na wanaume wa design hii na ulifanya nini. Na kama kuna mtu ambaye anaangalia hii video ashaikutana na haya mambo au anaenda kukutana nayo. Kama kuna mwanaume wa mitandaoni nini anaku DM nini, anataka kwenda kwako, don't do that. Na hata simu yako unapokuwa naye kuwa makini, kwa sababu humjui na wala haujui yani lengo lake kwako ni lipi. Kwa maana hizi kesi ni nyingi, na kuna mdada mwingine pia nilikutana naye, na yeye alifanyiwa hivyo hivyo, alipelekwa nyumbani. Kwanza walikutana siyo wapi, baadaye hivi wanawake mnakuwa mnajiuli gani ya kumpeleka mwanaume kwako humjui na hujui unampata wapi? Kisa unamuona ona tu mnakutana naye mtandaoni. Huyo kaenda naye kwake, aliibiwa milioni 15, anaamka asubuhi hela ndani hakuna. Na ajui hata huyo mwanaume alijuaje kama hizo hela ziko humo ndani. Kwa hiyo hao wanaume maskini tuungane kuotokomeza, waanze kufanya kazi. Mimi ndo maana na wamaindi sana watu, jamani tafuteni hela, fanyeni kazi, pigeni kazi, acheni. Mwanaume huwezi kuhangaika kwenda kumtapeli mtoto wa kike. Hao wanawake wanakuwa wana machozi mabaya sana. Unaweza ukajikuta kwenye maisha yako ufanikiwi kwa sababu unatapeli wadada. Hawa tunatakiwa tuwasaidie, wanawake wanapaswa kusaidiwa, wanapaswa kuhudumiwa, kwa sababu ni vyombo ambavyo si nikwambiaje. Lakini ukiachana na hiyo, wadada wengine wanaangamia kwa kupigiwa simu video call huku mitandaoni. Mtu anakupigia simu. Hii sio kwa wadada tu, hata kwa wanaume. Mimi mwenyewe imewahi kunitokea. Nilipigiwa simu na mwanamke wa kizungu. Akawa anajifanya anajiachia achia kama anakuwa uchi hivi, anakutengenezea mazingira umuonyeshe nani yako. Kumbe pale wanakurekodi, baadaye ya siku wanakuja wanakutumia ile video, wanakuambia wanataka uwape hela. Usipowapa hela wanakuposti. Unadhalilika. Kwa hiyo kuweni makini na mitandao. Jua nini umekuja kufanya mtandaoni. Usipojua nini umekuja kukifanya mtandaoni, utapotea na maisha yako utaishi maisha magumu sana. Kama kuna kitu nimesahau, unaweza kunikumbusha kwenye comment. Na kama kuna kitu unahisi kinataka kukutokea kwenye maisha yako, embo njoo hapa DM niambie. 1 2 3 4 5 6. Kati ya hizi story ambazo nimekupa hapa, kama kuna moja kati ya hizo au unahisi kuna kitu kinataka kukutokea, ni muhimu kukwepa mapema. Nafuata ushauri. Aidha sio mimi, nenda hata kituo cha polisi, nenda kashtaki. Si unanielewa?
Nadhani kwa siku ya leo hatutafutia hela. Nimetoa tu ushauri wa kawaida kwa wadada kwa sababu nawapenda, nyinyi ni mama zetu, nyinyi mnapaswa kutunzwa. Mwanamke ni nguvu. Na katika kitu ambacho wanawake hawajui, mwanamke una nguvu kubwa kuliko mwanaume. Mwanamke una uwezo wa kuitawala dunia kama ukiamka na usipoisisha hisia. Ushaletaleta hisia, mwanamke kufanikiwa ni ngumu. Imagine unanua kila kitu alafu unakuja unaibiwa na mwanaume. Wewe si mpumbavu, eti kisa tu ulimpeleka kwako.